baada ya porokoshani iliyoshuhudiwa katikati mwa jiji Ijumaa iliyopita siku ya 7/7 kati ya polisi na muungano wa Azimio. Kinara Raila Odinga leo alirejea jijini. Odinga aliabiri basi kutoka kwake kuelekea jijini kwenye mkutano na kina mama katika hoteli moja jijini, huku akiendeleza upinzani dhidi ya serikali ya Ruto. Kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150. Kurudi 150. Kila siku ni shilingi 300. Ukaniambia unga 250. Sukari karibu 500. Haya yote karibu imekuwa adimu sana. Akaniambia mimi wamechoka. Odinga pia alitembelea sanamu ya Tomboya iliyoko barabara ya Moi Avenue pamoja na Dedan Kimathi iliyoko barabara ya Kimathi. Odinga aliwataka wananchi waunge mkono mpango wake wa kukusanya saini milioni 10. Sasa tutasanya masahihi milioni 15. 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Nataka kila mtu aweke sahihi yake. Wengine wanasema sisi tunasanya sahihi tunamaliza wakati. Wajasoma katiba yetu inasema nini? Sisi tunajua wengi wa wabunge wetu wamenunuliwa. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Kinara huyo wa Azimio alikashifu vikali vurugu zilizozuka Ijumaa baada ya makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Sisi si majambazi. Sisi vile vile si watu ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Tunafanya kila kitu tunafanya na sababu. Tumesema wa Kenya wana sababu. Pili, wa Kenya wana nia. Tatu, wa Kenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko. Muungano wa Azimio umesema hautatiwa baridi na vitisho vya Kenya Kwanza, huku ukiahidi maandamano makubwa Jumatano. Mulijitokeza mkaonyesha ujasiri, ukakamavu ya kusema nyinyi mko tayari, sio? Na sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano. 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 Muungano huu pia umeratibu mkutano mwingine wa hadhara eneo la Kamkunji. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.